Kwa majina mimi naitwa Francis Jogu, na nataka kusema hivi, shaba yetu tumenyanganywa. Na tunanyanganywa na jina ya kwamba ni rais amechukua shaba yetu. Shaba yetu inasemekana ni Ruto ametunyanganya. Na tunataka Ruto wewe mwenyewe ajitokeze aseme shaba si yake. Na kama ni yake aseme ni yake na alipata namna gani. Wajie sio maaskari wa GSU wenyewe wanatuambia wanalida kwa sababu hao ndio huwa wanapewa kazi ya kulinda mali ya rais. Manake tuko na documents na hatujamuuzia na hatujapea yeye. Wamekuja wakachukua shaba yetu. Zaidi ya hayo tumetangaziwa kafyu hapa Ndabibi. Watu wenye wanaidaga ile shaba ambao ni wamiliki wao na wanaifuata tumekuwa marked. Ukiogea saa hivi kwako huwezi lala. Hao watu wote unaona hapa hawalali kwa nyumba. Wote wanalala nje. Na kwa sababu tumewekewa kafio na haijakuwa registered, Ndabibi yote imekuwa a state of emergency, imetangazwa hapa. Hakuna mtu anatoka nje, hakuna mtu anaenda mahali. Saa hii hata tunaongea hivi askari wamejaa humu kila mahali. Na shaba ni yetu na hatutaiacha. Sasa tumesema Ruto mwenyewe akuje atuambie ni yake namna gani. Na wenye wanachukua shaba kama si yake, akataze wenye wanachukua shaba yetu kwa jina lake. Tuna regret sana kwa sababu tunaona wakati tulikuwa na Uhuru na tulikuwa na Kibaki ile shaba bado tulikuwa ni yetu. Na wakati Ruto aliingia mambo ikabadilika na tukakuja tukaambiwa hatukufichwa, tukaambiwa na administration ya hapa DODC chief sasa shaba ni si yenu, imeenda na wakubwa wakiongozwa na rais mwenyewe. Mimi ninasema hivi, message yangu kwa Ruto na Gashagua, deputy and president na deputy wake, wajitokeze kimasomaso waseme vile wanahusiana na hii shaba. Manake tunaambiwa Ruto mwenyewe ndiye ameichukua. Mm, yeah. Eh.